Hii ni 254 TV. Nikukumbusha kwamba mara kwanza unafungua channel hii kwenye YouTube, kuweza subscribe. Kitatokea kengele hapo mbele kibonyeza mara moja. Hapo utakuwa umejiunga moja kwa moja na channel hii. Na utaweza kupata kila kitu kwa channel hii moja kwa moja wakati mapo kabisa. Hizo kama unavyoziona ni posts za Hamisa Beto ambazo zinatrend kwenye mtandao wa Instagram. Hizo posts bana ni baada ya kutangaza kuja na movie yake ambayo inaitwa Zero Prayer. Sasa hizo ni posts ambazo zimepatia baada ya hiyo movie ambayo inasubiriwa na watu wengi. Kama mashabiki wa Bongo Movie pia mimi nasubiria nione kwa namna gani anafanya Hamisa Mobeto akiwa kama main character kwenye ile movie. Tunasubiria tuone ujio wake katika movie ambayo inaonekana ni bonge la movie, itakuwa imesheheni wasupport support mastaa mbalimbali wa Bongo na nje ya Bongo.